kanano mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala hii leo alikamatwa na makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na kufikishwa katika mahakama ya Malindi kuhusiana na kashfa ya ujenzi wa chuo kikuu cha Ronald Ngala utalii. Balala amekuwa akiandamwa na kashfa hiyo kuanzia mwaka 2013 ambapo yeye pamoja na washukiwa wengine watatu akiwemo aliyekuwa katibu katika wizara ya utalii Lea Gweyo wanadaiwa kuongeza gharama ya ujenzi wa chuo hicho kutoka shilingi bilioni 1.95 hadi shilingi bilioni 10.4. Balala na mshukiwa mwenzake Gweyo walikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu kila mmoja. Mwanahabari wetu wa masuala ya upekuzi Ode Francis na taarifa zaidi. Saa 12 kamili asubuhi na Mohamed Balala aliyekuwa waziri wa utalii anasindikizwa na wapelelezi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Dakika chache baadaye watumiwa wengine wane, Lea Adaga Gwio, aliyekuwa katibu katika wizara ya utalii, Joseph Odero, Alan Wafula Chanane, afisa mkuu wa zamani, na Flora Ngina Ngonze, aliyekuwa meneja wa ICT, wanasindikizwa ndani ya jumba la EACC kuhusiana na madai ya udanganyifu wa ununuzi katika ujenzi wa chuo cha Ronald Ngala utalii kaunti ya Kilifi. Washukiwa hao ni miongoni mwa watu 17 wanaokabiliwa na mashtaka mbalimbali ya rushwa na uhalifu wa kiuchumi kutokana na majukumu yao katika kashfa hiyo. Balala baadaye wakafikishwa mbele ya mahakama ya kupambana na ufisadi huko Malindi akikabiliwa na mashtaka ya kushindwa kwa makusudi kutii sheria za ununuzi, kupata mali ya umma kinyume cha sheria na matumizi mabaya ya ofisi. Mshukiwa mwingine Alan Wafula Chanane naye akakamatwa Bungoma, kwa sasa anazuiliwa katika ofisi za EACC Bungoma. Kulingana na uchunguzi, washukiwa waliongeza gharama ya mradi kutoka shilingi iliyoidhinishwa ya bilioni 1.95 hadi shilingi bilioni 10.4 na kulipa shilingi bilioni 4 kwa shirika la wasanifu ambao ni Baseline Architects Limited kwa huduma za ushauri ambazo hazikuwahi kufanywa wala kutolewa. Uchunguzi pia umebaini kuwa washukiwa hao walipuuza wizara ya ujenzi na kukodi kampuni binafsi ya Baseline Consortium kubuni na kusimamia ujenzi wa chuo hicho kwa gharama ya juu. The commission is now looking for 12 suspects that are yet to be arrested. We advise them to immediately report to EACC Integrity Center Police Station or the nearest EACC regional office. Wanajumuisha Joseph Rotich Cherutoi, Morris Njue, Dominic Matonya, Rebman Malala, James Mwangi, Joseph Karanja Ndungu, George Munya Njoroge na Nora Muku. Tume ya kupambana na ufisadi imeapa kufuatilia fedha hizo hadi kurejeshwa kwa umma ambazo zilipotea katika kashfa hiyo. Chuo cha Ronald Ngala utalii ambacho kilikusudiwa kuwa tawi la chuo cha utalii cha Kenya kiliidhinishwa na baraza la mawaziri mwaka 2007 ila ujenzi wake haujakamilika hadi leo. Naam, ni katika jumba hili ambapo ubadhirifu ama wizi wa bilioni 8.5 ulipofanyika, na sasa tume ya EACC inawataka washukiwa 12 kuweza kujisalimisha la sivyo kukamatwa mara moja. Ode Francis, KTN News, katika majengo ya EACC Nairobi.